Kingpin ni moja. Kingpin ni moja. Hapo nimetoka. Na nimeongea kama mloya. Nimeongea kama mloya. Kingpin yetu kama waloya ni Raila Odinga. Wewe kama uko na yako hiyo ni yako. Nitaenda kwa mada nyingine. Hapo nimetoka. Mambo ya Kingpin hii ilete unga kwa mesa. So Mr. Speaker, nimesikia ati William Samoei Ruto ameenda kukopa pesa nje. Inafaa tuongee vitu kama sio vitu za Kingpin. Hii ilete unga kwa mesa. Oh. William Samoei Ruto ameenda pesa nje. Analeta pesa Kenya. Ruto ameenda pesa nje. Ameenda pesa. Ati kwa 1 million Ruto ameenda. Ikuwe 500,000. Ikuwe 150 million. Bada kuna kitatusaidia nayo. Ni deni tu anaongeza. So William Samoei Ruto mahali huko. Kopa pesa zaidi. Ujijenge nayo. Jenga nyumba zako. Nunua magari. Lima nayo. Juu 2027 unaenda nyumbani. So wewe kopa pesa fanya nayo vitu zako. Ona Rebu Raila Odinga. Agumu serikali. Agumu kidi kibudi. Agumu ngama thua agwonyre. Agwon tuonu gwenu pongdo pia leot. Agwon mwonu gwenu kote. Naongea 1 hour. Agwon mwonu gwenu kote. Agwon yuru mito siyemi. Bado naongea kwa Raila Odinga. Nataka kuambia wa Kenya, Raila Amolo Odinga ni nani? Speaker, unanisikia vizuri. Iyo bado ni baba. Nitaanza. Raila Amolo Odinga kuach. Raila Amolo Odinga kidikibudi. Raila Amolo Odinga terkiteng. Raila Amolo Odinga ngamothok guanyere. Raila Amolo Odinga mwondugombu kote. Tuongeni tu ukweli. Wewe unafikiria wa Kenya wangapi? Wanasema tu, ai, Raila angekuwa baba yangu. Wangapi? Hata mimi saa nyingine huwa nalaumu mama yangu. Na kaanga chini ati saa hii mimi Omosh wana hawa. Ati baba yangu ni Raila Odinga. Piga tu hesabu ati sasa baba yako sio William Samoei Ruto. Wewe sana president mwenye kuna watoto 11 kitambo zaliwe. Kenya ndio president ya Kenya. Hakuna mtoto hivi 11 Kenya. President ya Kenya. William Samoei Ruto kuna watoto 11. Honorable Raila Odinga. President 2027. Mwenye tutampigia kura na raundi tumesema tutaibiwa. Kura ya Raila Odinga tutalinda vizuri. Kulingana vinyo chumi hiko. Jana nimekuwa Sugooi kwa kina William Samoei Ruto. Nilikuwa nadhani huko Sugooi wananunua unga shilingi 8. Kumbe hata wananunua unga 200. Mimi nilikuwa nadhani President William Ruto akiwa kwa president. Oh, watu wakale wote. Kama unalipa school fees 200,000 atakukatia unalipa 50,000. Lakini nimepata sisi wote tunaumia. So mwenye naweza kuwa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nimeanza campaign. Hata ukiangalia hii nguo yangu imeandikwa punde imechoka, imeandikwa. Na mimi sio punda. Mimi sio punda. Wa Kenya sio punda. Ni wewe mwenye ulisema si uchawi. Ni maombi. Mulisema si uchawi ni maombi. Tukasema president ni Mungu. Akatoa kitambo Uhuru Mwigai Kenyatta, Jomo Kenyatta, Moi. Walijenga club, state house. Venye Ruto alikuwa president, akabomoa. Akajenga kanisa. Tukasema bas, president ni pastor. Tulikuwa tunaambia Uhuru alikuwa mlevi. Tukasema ati president imetoka kwa mkono wa mlevi, imekuja kwa mkono ya pastor. O, tunasema leo bila uoga, tunataka president mlevi, sio president pastor. Eri mlevi alikuwa sawa kuliko pastor. Uhuru alikuwa mlevi, alikuwa na kunywa pombe, alikuwa na vuta bangi. Lakini alikuwa rusafi. William Samoei Ruto ni pastor.
William Samoei ni bishop. William Samoei ni kila kitu. Na Wakenya wanaumia. Na ni bishop. So Kenya ilikuwa mkono mzuri upande ya mlevi. Kusinda Kenya sahi president ya Kenya ni bishop. William Samoei Ruto. Watoto wengi waendi shuleni. Na Ruto anakuwa anakutana watoto kila siku. Na anasalimia kwa gari. Habari zenu na anapita. Hajauliza ati kwa nini mjaenda shuleni. Serikali ya William Samoei Ruto. Na wewe umekaa mahali ati unasema William Samoei Ruto hadi 2032 shame on you. Ukisikia mtu ana support William Samoei Ruto kitu ya kwanza inafaa pereko madhare. Apime kama ako na akili mzuri. Ya pili sio Mkenya. Ya tatu ni mtoto ya landlord akuna. Malizia. Aya naongea 1 hour. Nikimalizia. Nikimalizia. Wa Kenya wenye walipigia William Samoei Ruto kura. Mumeona na macho yenu. Serikali ya William Samoei Ruto mumeona. Serikali ya Uhuru Mulevi. Na William Samoei Ruto pastor. Ati sahi uchukue William Samoei Ruto. Uchukue Uhuru Muigai Kenyatta, chukua mulevi. Mwenye natembea hivi. Na uchukue pastor mwenye vangu ya white. Tutaenda kwa mulevi, tuache pastor. Jukulingana vitu, pasta natufanya pasta. Serikali ya pasta. Serikali ya bishop. Tumechoka nao. So mimi naomba tu kura ya Raila Molo Dinga. 2027 kunyenyekevu. Oh. Tuanze campaign mapema. Na tunakuja na chama ingine. Atukuji na Azimio. Oh, Steven Kalonzo Musyoka. Wakamba wenye wako hapo. Wakisi. Tunaomba tu kura yenu. Steven Kalonzo Musyoka. Tunakupenda sana. Lakini nimeweka lakini utusupport mara ya mwisho. Ikifika 2032 usitusupport. Na tukipata 2027. Tukipata 2027 tutakusupport 2030. Na kama tutapata kama kawa lisasi bado itabaki ni moja. Na president ni nikimalizia. Utamalizia kila